Naitwa Superflex. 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 Adika. Kwaile. Weka hapa. Usiniangalie macho. Chukua ile. Usiniangalie macho. Chukua ile. Usiniangalie macho. Chukua hii. Weka kwa viatu. Weka kwa viatu. Karibu. Nataka bibi. Ndio daktari. Nimeona. Nataka bibi. Nataka bibi ama girlfriend. Nataka bibi wa kuishi naye kwa maisha. Kwa maisha gani? Kwa mashida na kwa raha. Nataka bibi. Kwa bibi. Kwa raha. Kwa shida na raha. Na hiyo bibi yuko najua yeye.